tuni bala yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fundo mubasha la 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 wala chezi mbali mburugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya ugaigai. Unasemaje? Sasa mimi hao yenda kulipa. Bora mipo 50 kwa siku hiyo. One day. 50. Sasa kama hao watakuwa na maelewano ya dhati na mapenzi yao wenyewe kama atayapa 25 mimi. Hiyo ina tabu, haona tabu hawa. Hakuna tabu nini bwana Mohamed wewe mudi? Munipumu, munipumu na mwenzenu. Mimi nataka 50 ile ile tuliyokubaliana. 25 ni gani na nani? Mimi ni mshindwe wewe na kizi. Ana uzito gani kipipa hiki na kisukuma popote pale? Wewe acha lombale na nakwambiaje? Mimi ndio nimetafuta kazi. Na bosi huyu ndo kasaini mkataba kwamba mimi nitakuja kutakufanya kazi. Wewe acha kazi mimi niendelee kufanya kazi. Kama hutaki get out. Sio umeelewa vizuri? Wewe kazi hapa hauna. Bwana Chumvi sikiliza. Hamna haja kugombana nyewe. Nyewe si ndugu? Eh. Sasa mnagombania nini? Hapa kimsingi ni kwamba hii ni kazi. Na huyu kashasema anatoa shilingi 50,000. Si mtagawana watu wawili? Nyewe cha msingi kubalianeni. Sikiliza bwana Chumvinyingi. Bwana Mudi, nisikize bwana. Mimi bwana mimi niko hivi, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi. Tena niko tayari kugawana na ubwana. Hiyo 25 yeye 25 mimi. Ila mimi ndio nitakosukuma hiki kinaniki kokoteni. Simeelewa ka vizuri. Mwanzo mwisho kuanzia mchana mpaka jioni, hela utachukua wewe. Do you understanding what I'm talking about? Wewe sikia kwa kitu, mimi nimekubaliana na wewe. Kama unaweza kufanya kazi, alafu wewe ndio ukaona mburuza tumi kazi yangu kutembea na wewe, alafu mwisho wa siku tukipewa posho la 50,000 wewe 25 mimi 25. Hiyo mimi nimekubaliana, haina shida jamani. Nimekubali kuanzia sasa hivi. Yeah. Wewe sukuma. Chasoma. Wewe sukuma wewe mwanzo mwisho. Ndio. Yeye mtagawana hiyo hela nusu kwa nusu. Ndio. Wewe kubali ujinga. Kweli. Uwezi ukaingia jela leo afu kawanyapala. Kweli. Unyapala waachie wenzio wa muda mrefu. Na Waswahili wanasemaje? Hakuna kaburi la mjinga wala kaburi la mjanja. Bwana bonge kazi. Ugege, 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 ugege. Ugege, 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 ugege. Basi wewe unaendesha unatumia nguvu. Kwa kweli mimi wewe unasukuma huko. Unasukuma unasukuma mbele huko. Unasukuma mbele unajua unarahisisha vipi? Hata unafanya nikolomia kwa mimi ndio nikaa kwenye kikiti wewe. Vipi mbona unakuwa una akili? Alokaa kiti kwenye kiti ni bosi. Sawa, lakini sasa wewe unaona mimi napeleka speed. Kwa nini unaenda napeleka speed wakati wewe unatafuta mbele? Sasa fanya maarifa huyu apite. Tumechelewa jamani, muda au tumechelewa? Unalijua babangu. Ila kikubwa iko hivi. Mwelewa zima na Mambwende. Mara nyingi waga mimi napitaga naye hapa. Umeona mzuri waga nambeba huyu alafu baada hapo nabeba kidude na kipeleka kule. Kwa hiyo sasa basi mbebe wewe huyu ili mimi nibebeke kitoroli nipite nacho. Yaani mimi nimbebe huyu? Hey. Ah, sifanyi kazi hiyo. Eh? Ah, kazi ngumu upande wangu. Mimi siwezi kumbeba. Mbebe wewe, mimi nibebe kitoroli. Wewe unataka kumbeba hapa apite, mimi nitabeba hiki kitoroli napita nacho. Hakuna kitu kama hicho. Mimi sifanyi ujinga huo. Kazi shakuwa ngumu upande wangu. Eh. Kazi umeanza leo unaanza kwa kiburi jamani. Sasa uone kama hapa kama tunafanywa uhuni, hapa anapitaje? Wewe unaona mimi nambebaje huyu? Una sikiliza. Inatakiwa tukitoka hapa kwanza mnipitishe nyumbani kwenu. Siwezi kufanya kazi na watu ambao hata nyumbani kwao sipajui. Ah, wewe nyumbani kwetu unafikishwa. Tena uzuri ni nje hii, nyumbani kwetu tunafika. Lakini je, unapitaje hapa baba kitoroli akipiti hapa? Namwambia Mambwende akubebe. Weka mgongo Mambwende, sio mjinga. Weka mgongo, mjinga wewe. Weka mgongo. Ah, mimi siwezi kuwa mjinga bwana. Weka basi mgongo. Boss. Wewe unataka hela utaki? Wewe mwanangu sikia bwana. Hebu nikujaribu bwana. Weka. Panga. Wewe pesi tu Mambwende mapwe. Niumiza. Wewe pesi huyo. Twende basi. Sasa mimi na Boss nani? Wewe mbebe mimi nichukue kidogo kitoroli. Bwana wewe maliza basi Mambwende, mbona unakwambishi jamani? Mbebe bwana wewe, tuenda kutafuta riziki sisi siku ya kwanza leo. Jaribu tena, anjaribu. Eh, twende, twende. Kaa babangu. Wewe mwanaume. Twende basi. Kama mzito huyu baba. Hamna sasa, mbona mwepesi tu unambeba kama huyo? Eh? Wewe mbebe wewe. Unibebe mbebe bwana. Malizia basi paka tunavuka hapa tu jamani. Wewe mwanangu unaona unafanya kama miujiza. Wewe unambebaje? Wewe unaona kwa akili yako for two eyes. Wewe unambebaje hapa? Wewe unachelewa bure. Wewe mwanangu, kaa ngongoni. Sio mjinga mimi. Kaa ngongoni, mjinga mimi. Kaa baba. Mjinga mimi. Mama yangu. Kaza. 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 Kaza baba. Ah, chumvi huyo. Chumvi huyo mkuu wewe. Naumia mimi. Jitahidi. Itaidi baba. Unakula nini baba? Itaidi. Eh? Itaidi sio huyo. Itaidi baba. Itaidi.
akasema oh nataka niwapelekeni Japani ni kwenu mimi sipajui nataka mnipeleke kwenu. Ndio hapo. Na yule bwana unaomuona anaitwa bwana Kamugisha, kwa kifupi feel at home. Jisikie kama upo nyumbani. Na huyo hapo anakutafuta sana. Mnajuana? Nataka nijue chanzo cha ugomvi wenu mpaka mmefikia stage ya kuja hapa ni nini? Nashukuru ndugu mwenyekiti. Nashukuru sana. Unaniona mimi mwenyekiti? Nakuona. Chanzo chote cha ule mavu wangu ni huyu bwana. Huyu bwana? Ndio. Kwa nini? Miaka ya nyuma kabisa huko. Uh-huh. Miaka ya nyuma kabisa. Huu tulikuwa tunakaa kijiji hiki. Kimoja. Kimoja. Tulikuwa tunacheza michezo ya usiku ile inaitwa kombolela. Kombolela hata sio yote tumecheza hizo zetu. Sasa huyu bwana alikuwa anazinga sana. Umeelewa? Huyu bwana. Na mimi mguu wangu ambao nilikuwa nachezea ni huo kushoto. Ndio. Unanielewa mheshimiwa? Nakuelewa. Endelea. Huyu bwana akaenda akanitegea mimi jiwe. Amezungushia mfuko wa lambo mweusi. Kwa mimi nilipenda nikabutua. Wewe ulijua gozi, yani mpira gozi ulijua cha ndimu. Nilipenda nimebutua ile gozi sasa. Kumbe ni jiwe. Toba liuaji jamani, Kamugisha liuaji. Linyama. Nikavunjika mguu na mkono. Wakati nadondoka nimedondokea upande mmoja nikavunjika na mkono. Na miaka hiyo hakuna madaktari bingwa. Mimi nimekatwa mkono na mguu kwa chainsaw ile na chainsaw kwa sababu ya huyu bwana. Kamugisha, Kamugisha liuaji jamani. Yaani anajifanya kama ana roho ya huruma. Anajifanya wewe ana huruma mpole mpole kumbe mshenzi tu mwao. Waingereza wanakuambia silent killer. Natoka mimi kipindi hicho niliweka kisasi. Kwamba ni lazima nilipise kisasi. Animkate mguu, nimkate mkono. Safi. Safi sana. Safi nini bwana wewe acha ujinga wako unachochea ugomvi kwa mwenyekiti. Sio kuchochea. Kwa wewe umeweka nadhiri kwamba lazima umkate mguu na mkono. Ndio. Kesi nzito. Kesi kweli nzito. Nzito sana. Haya maneno anayoongea huyu bwana ni ya kweli? Ah, mwenyekiti. Kwa kitu ambacho anakizungumza ndugu yangu hapa ni kweli. Lakini kwa jambo ambalo mimi naliona hapa, haya mambo yote ni mambo tu ambayo yalikuwepo kwa sababu sisi ni vijana na kipindi hicho tulikuwa ni wadogo. Ni mambo ya ukuaji. Lakini mimi lengo langu halikuwa baya. Lengo langu lilikuwa ni zuri tu kwa sababu mimi nilikuwa sifikiri kwenye kichwa changu kwamba yatakuja kutokea haya. Lakini baada ya muda kupita, mwenyekiti, kiukweli kipindi ambacho nilikuwa naishi pale kijijini nilikosa amani sana. Baada ya kusikia maneno ya watu kwamba Mr. Bonge Bonge mimi ananitafuta ili aweze kulipiza kisasi. Ilibidi niondoke pale na kuja huko mjini. Lakini lengo kubwa na dhumuni kubwa, mimi Bonge Bonge naomba nikuombe msamaha. Naomba unisamehe sana kakaangu. Mimi sipendi maisha haya ambayo unapitia kwa sasa hivi. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba hayakuwa malengo kaka. Naomba unisamehe. Yale yalikuwa ni mambo ya utoto tu. Mimi nikusamee. Mimi nikusamee. Tulia. Wewe macho mzee mguu. Je, vipi? Hapa mpo kwa mwenyekiti. Je, vipi? Emrudi pale. Kwa maana mkofi sana. Wewe. Kachi. Wewe kachi ile. Ah, bosi ana jambo. Tunataka kusikiliza neno. Bwana ana jambo. Hapa mmekuja kwenye chombo cha serikali. Sawa. Mbeleta matatizo yote ili mimi niwasaidie. Kama muwezi kufikia mwafaka, ni heri muondoke. Nendeni ngazi za juu. Hapa mimi nimewashindwa.
Yani wewe mimi lazima nilipise kisasi. Lazima nilipise kisasi. Hebu tondokeni. Sawa, sawa bosi. Sasa wewe bosi, unajifanya una hasira, alafu kumbe kutembea mwenyewe unashindwa. Haya tondokeni, tondokeni. Sala kutuondosha tunatulipa. Hebu twende. Unasahau kwamba ni bosi. Bwana naye anatakiwa aelewe sasa mshwasi. Nendeni bwana, nendeni. Tayari toa gia huko. Pangua, pangua. Huko nishapangua bosi. Mzee wangu jambo liko hivyo. Mimi hakuna kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu kama amani. Napenda sana amani, napenda niishi na watu vizuri, napenda nifanye kile kitu ambacho moyo wangu unakihitaji kukifanya. Lakini ombi langu kubwa ni hilo. Yaani naomba tu ukaongee naye yule bwana. Maana mimi kila nikijaribu kuongea naye anaonyesha nikuwa anakuwa ni mtu wa hasira. Lakini tumejaribu hadi kwenda kwa mwenyekiti. Lakini hakuwa muelewa. Ameleta vurugu pale. Kuleta vurugu hadi mwenyekiti mwenyewe kakasirika. Lakini mimi naamini mzee Mwiru kwamba wewe ni mtu mzima na ni mzee mwenye busara zake. Kwa naomba ukaongee naye vizuri. Zaidi tu kwamba mimi namuomba msamaha. Bado niko chini ya miguu yake. Namuomba msamaha nisamehe yaliyotokea si ndio tugange yajayo wanasema Waswahili. Kwa hiyo naomba unisaidie kwa hilo baba. Bwana Kamugisha, unajua nakusaidia juu ya swala hili kwa kuwa na wewe juzi ulinisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Bila ya msaada wako wewe siku ile wale vijana hawakuwa na nia nzuri hata kidogo. Kwa hiyo wale vijana wangeniingiza katika utapeli wa hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwenye hili. Kutokana na huyu kijana ni wako wetu na kwa hekima zangu na busara zangu bila shaka ataendelea vizuri sana. Ni kijana wangu, tunaelewana naye, kuondoa shaka kwenye hili. Basi sawa, mimi niseme tu nashukuru. Nashukuru sana mzee wangu. Labda nikupe transport kidogo ili uweze kunani. Wewe kijana wangu bwana, nisikilize. Hapana. Hamna bwana. Wewe ni kijana wangu. Hamna bwana. Hamna bwana. Hamna mzee. Hapana, tuwezi kufanya hivi. Hatuwezi kuchukua gharama kwa vijana wetu ambao tumewazaa. Wewe ni kijana wangu. Mimi nikushukuru kwenye hili. Hamna bwana. Wala usihofu. Ni jambo lako naenda kulitengeneza vizuri tu. Wala usihofu, sawa eh? Kuwa na amani. Samani kaka. Samani. Bila samani. Sijui ni mwenyeji kidogo hapa. Ndio, mimi ni mwenyeji wa hapa. Ah, okay, samani. Naomba nikuulize. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Bonge Bonge, ni mlemavu wa mkono na mguu na mara nyingi anapenda kutumia kibaskeli kile cha nani cha. Shule Bonge Bonge yule. Bonge Bonge ya. Yule namfahamu. Sawa. Sikia ngwambie. Hapa mtani kwetu kuna kanuni. Si unanielewa? Kukupeleka shilingi 4,000. Kukuelekeza shilingi 3,000. Kama unayo baridi. Ugaigai. Kumuelekeza tu mtu pesa. Sikiza dada. Hapa mjini kila kitu ni pesa. Ni kakaangu. Kuelekeza tu jamani ndio hela. Sikiza ngombe kitu. Subiri. Babaiki na mapenzi. Wala si mshamba mapenzi. Hapa ni hela. Sawa basi, lakini mimi hiyo hela sina na basi kwa 2,000. Umepaona pale? Pale kwenye kile kinjia kile. Ikiwa hapo. Simuona yule mtu alikaa nje pale. Kwenye nyumba ambayo haijaisha. Ndio si ile pale haijaisha. Ndio pale. Lakini kakangu, yani pale ndo anachukua 2,000 yangu. Mbona wewe mgaigai? Nisikize dada yako mbili. Sio mimi mgaigai. Mtawe tu nyoro ingia uni ugaigai.
Ugaigai. Ya bananga mambo Ugaigai fundo mubasha la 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 Wala chazi mbali mvurugaji wa mambo Uswahilini uswahilini Tuna Ugaigai Aya aya Funu Ugaigai Uswahilini uswahilini Tuna Ugaigai Aya aya Funu Ugaigai Mambo siyo mukide Mambo ni gorosa Wala siyo shikide Makopa garasa Anichunya nigizie mapenzi Sitaki maua shazi choka tenzi Una mvuto, una pesa, una force Hakutaki nani ambulance oh.